Tunajifunza Kimalei. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Bekas makanan. Chombo cha kuhifadhia chakula. Kotak makan tengah hari. Sanduku la chakula cha mchana. Beg simpan makanan. Mfuko wa chakula. Beg beku. Mfuko wa freezer. Pembalut plastik. Plastiki ya kufunika chakula. Keranjang aluminium. Karatasi ya alumini. Pantry. Store. Kabinet dapur. Kabati la jikoni. Laci dapur. Drawer ya jikoni. Rak dapur. Rafu ya jikoni. Rak rempah. Rafu ya viungo. Clip bag. Klipu ya mfuko. Sabun pinggan. Sabuni ya vyombo. Deterjen mesin basuh pinggan. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Mesin basuh pinggan. Mashine ya kuosha vyombo. Spen pinggan. Sponji ya vyombo. Berus pinggan. Brashi ya vyombo. Berus gosok. Brashi ya kusugua. Ped penyental. Pedi ya kusugua. Rak pinggan. Rafu ya kukausha vyombo. Sinki dapur. Sinki la jikoni. Penapis sinki. Kichujio cha sinki. Tuala kertas. Taulo ya karatasi. Kain pembersih. Kitambaa cha kusafisha. Tisu pembersih. Vifuta vya kusafisha. Semburan pembersih. Dawa ya kusafisha. Botol semburan. Chupa ya kupulizia. Sarung tangan getah. Glavu za mpira. Tong sampah. Pipa la taka. Beg sampah. Mfuko wa taka. Tong kita semula. Pipa la kuchakata.
Tong kompos. Pipa la mboji. Penyapu. Ufagio. Penyodok sampah. Koleo la taka. Kain lantai. Kitambaa cha sakafu. Pembalut plastik. Rak dapur. Tuala kertas. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.